Pusu suho kere. Una habari mtu anashdibu gani? Suho kere simu. Na kuiva kuhi we, waga vihi. Simanya kuhi we, Roman service we. Ah. On a ça là-bas, non? Bah, Eko. Eko. Wewe moya. Moya. Tanya jero kula vi. Sabu sinye. Je uri sino hukunga kushishiki hukuja manya kazi una mbani eh? Wewe sana una kutuma na hale waga manna sala. Tuko ansinye chini. Akata si akeko. Ngani sinye kama jero eh kaja manya mbuyi huko. Hala miteza basi. Je ne sais pas si tu as un imbio. Tu as un imbio. Tu as un Ha ha ha!